Nambasi, tuangazie ligi hii ya SportPesa Prima. Je, mambo yakoje? Maana kitumwangazia tu matukio kadhaa, lakini Ulinzi Stars kama alivyowajuza hapo awali kwamba walitia kitanzi Bandari United kwa laza mabao matano kwa moja. Thika United waka nyamazisho kwao nyumbani na AFC Leopards kwa ushindi wa mabao mawili kwa moja. Gor Mahia na Tusker FC walitoka suluhu bin suluhu. Moroni Youth wakatoa ushindi muhimu dhidi ya Sony Sugar kwa kuwachabanga mabao mawili kwa nunge. Sofapaka na Kakamega Homeboys wakatoka sare tasa. Ni matokeo haya weekend ligi kuu ya taifa. Tuangazie je, baada ya matokeo haya pengine ni jedwali likoje hadi sasa? Jedwali likoje, msimamo ule ukoje hadi sasa? Posta Rangers wapo kidedea kwa jumla alama 14 wakifuatwa unyo kwa unyo na wanachui hawa, manake baada ya michuano sita wametoa ushindi mara nne, wakatoka sare mchuano mmoja na kupoteza tu mchuano mmoja. Basi hadi sasa wana jumla alama 13 sawia na Gor Mahia, manake ukiangalia Gor Mahia na AFC Shemegi hawa hawajaachana sana. Mikwaruzo ni ile ile tu, hawajaachana sana Gor Mahia na AFC Leopards, manake tofauti tu ni mabao, lakini mambo ni sawa kabisa. Ulinzi Stars baada ya michuano sita wana jumla alama 13. Sofapaka baada ya michuano sita wana jumla alama 11 ambazo ni alama kama ni mchuano mmoja tu, ushindi mchuano mmoja, manake ni alama tatu nyuma ya viongozi Posta Rangers. Tuangazie kuna ukurasa mwingine pengine likizo wangu John. Tuangazie manake kwa si naam, hii ni michuano basi ya wiki katikati ya wiki, mpenzi mtazamaji. Zoo Kericho ama Zoo FC itachuana na Moroni Youth, mchuano huu unafaa kuchezwa hapo kesho. Kariobangi Sharks watagaragazana na Thika United. Kakamega Homeboys watakuwa nyumbani dhidi ya wanajeshi Ulinzi Stars walioduaza Mathare United. Bandari watakuwa kwao Kiamboni, Mombasa kule katika kaunti ya Mombasa dhidi ya mabingwa awali Gor Mahia. Mchuano huu ni wa mchuano kumezia mate sana. Sony Sugar watavana na Posta Rangers ambao ndio viongozi wa ligi hii ya SportPesa kwa sasa, mpenzi mtazamaji, na watakuwa nyumbani. Hivyo basi ni vizuri kujua je mambo yatakuwa kwendaje, maanake ni michuano hii ya wiki. Michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa kutoka kesho na kesho kutwa, mpenzi mtazamaji, kama sijakosea, ligi ni ligi ya SportPesa Premier. Naam, mpenzi mtazamaji, kukumbusha tu nimekuuliza katika mitandao ya kijamii, je, kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo nani mkali? Manake wengi wetu tulitazama El Clasico, mchuano ule wa ligi ya Hispania kati ya Real Madrid ambao walikuwa nyumbani dhidi ya FC Barcelona, na tulimwona basi Lionel Messi akitamba sana na kufunga mabao mawili na kuhakikisha kwamba timu yake ambayo inaongozwa na Luis Enrique imetoa alama tatu na kwenda kidedea katika ligi ya La Liga. Ndio maana nimekuuliza basi, maana kuna jamaa mmoja anikasema Hasani, baada ya kuona matokeo ya jana bado nimeuliza Lionel, kuna wengine hawakuona, kwa hivyo tuliza boli ama una mori kutokana na kura za mchujo. Na mje, kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo nani mkali? Sema nasi at Hassan Juma. Mwanabari mwenzangu ni at Abula Ahmed. Hashtag ama alama reli Zilizala Viwanjani. Na kuacha na kauli ya siku na pumua kidogo, nikirejea na kupatia matokeo ya FA. Na matokeo pia ligi ya Uingereza, jedwali. Pia ntasoma baadhi ya jumbe zenu. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali.